Habari gani mwana michezo mwenzangu, popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hapa ni HNT Media ambayo inakuletea taarifa hizi za kimichezo. Na ni wakati mzuri kabisa ambao tunaketi hapa kupashana yale ya kimichezo ambayo yameendelea kugonga vichwa vya habari sana na ambayo yameendelea kuzungumzwa sana katika klabu ya Young Africans. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakupasha ili uweze kujua ni nini ambacho kinaendelea happen hapo katika klabu ya Young Africans ambao kwa sasa wako mafichoni ama wako mawindoni kuhakikisha kwamba wanampata mmoja kati ya washambuliaji wakubwa ambao wanatajwa kuingia katika klabu ya Young Africans, hasa katika wakati wa dirisha dogo hili la usajili ambalo linakwenda kufunguliwa muda sio mrefu. Na leo tunakuletea hapa moja kati ya jina ambalo ni pendekezo la kocha Pedro Gonçalves katika klabu hiyo ya Young Africans, ambaye anatajwa kuja kuchukua nafasi ya ushambuliaji hapo katika klabu ya Young Africans mara baada ya washambuliaji walioko katika klabu hiyo ya Yanga kutofanya vizuri na kutoeleweka kwa mashabiki, lakini pia technical bench kwa ujumla. Moja kati ya mchezaji ambaye unaambiwa kwamba anaweza kaleta balaa kwa magolikipa wa ligi kuu Tanzania bara ni moja kati ya mchezaji ambao anaitwa Luado Depu, miaka 25, nyota wa mpira wa miguu ambaye kwa sasa anakichapa katika klabu ya Lodmik Ladom ambayo inapatikana katika nchi ya Poland, na moja kati ya mchezaji ambaye anaaminika na kocha Pedro Gonçalves kwa sababu amefanya naye kazi katika wakati tofauti akiwa kama kocha wa timu ya taifa ya Angola. Ikumbuke kwamba Depp ni mchezaji ambaye anatokea katika taifa la Angola, lakini pia Pedro Gonçalves kabla hajajiunga na klabu ya Young Africans alikuwa ni head coach wa timu ya taifa ya Angola, na kuwepo kwa ukaribu wa mchezaji huyu pamoja na kocha ni kutokana na issue hiyo na kukutana katika timu ya taifa. Depo amecheza mechi 9 katika timu ya taifa na kuifungia magoli 8, kitu ambacho kimemfanya Pedro Gonçalves kuona kuna umuhimu wa kumrejesha katika klabu ambayo anaitumikia kwa sasa ya Young Africans, mchezaji huyu ambaye yeye ana ukaribu naye na anaona kwamba ataweza kuja kumpa chochote ambacho anakihitaji katika nafasi ya ushambuliaji. Mchezaji huyu mpaka sasa amecheza katika mchezaji huyu huko Poland amecheza mechi 8. Katika mechi 8 amefunga bao moja, hana kadi nyekundu wala hana kadi ya njano wala hana assist, lakini mchezaji ambaye amekuwa hana wakati mzuri sana katika klabu ya Lodmark kutokana na kwamba muda mwingi amekuwa haaminiwi na anaanzia benchi. Na moja kati ya taarifa ambazo tumezipata hapa ni kwamba tayari Young Africans wameshakwisha kunogesha mazungumzo na mchezaji huyo kutokana kwamba dili hilo linasimamiwa na Pedro Gonçalves ambaye ni head coach wa klabu ya Young Africans, na kwa taarifa tulizo nazo ni kwamba muda wote mchezaji huyu endapo dirisha dogo la usajili litakapofunguliwa, mchezaji huyu atakuja kujiunga na klabu ya Young Africans moja kwa moja kutokana na kwamba tayari kilichokuwa kinasubiriwa kimeshakamilika. Kwa hiyo hizi zinaweza zikawa ni taarifa za kwanza ama zinaweza zikawa taarifa njema kwa upande wa mashabiki wa klabu ya Young Africans, kwa sababu wanakuja sasa kupokea mshambuliaji ambaye hana longolongo anapokuwa katika eneo la mpinzani, sio kama Prince Mpumelelo Dube wala Ande Bombe Boyeli ambao wamekosa shabaha katika eneo hilo la ushambuliaji. Ande Bombe Boyeli ni mchezaji ambaye anatajwa kuachwa katika klabu ya Young Africans na nafasi yake kuchukuliwa na Depp. Watu sasa tayari wameshakwisha kuhamishia mawazo na macho yao kwa mshambuliaji huyu mpya ambaye anatajwa kujiunga na klabu ya Young Africans kutokana kwamba kwa upande wa Ande Bombe Boyeli wamekosa kila ambacho walikuwa wanakitegemea kukipata kwa mchezaji huyu. Depp ni mchezaji ambaye ni kijana na miaka 25 tu ambayo imetosha
kumwelewesha ama kumtambulisha katika soka la katika ulimwengu wa soka na kufanya makubwa ambayo anaaminiwa na timu ya taifa. Si mchezaji mdogo, ni mchezaji ambaye ana uwezo kweli kweli katika safu ya ushambuliaji. Na moja kati ya taarifa ambazo tunazo na ni za kuaminika kabisa kwamba Engineer Said ndo anasimamia dili hili pia kwa ukaribu kabisa kuhakikisha kwamba anamnasa mchezaji huyu ambaye anatajwa kuja kuwa na impact kubwa na kuongeza kasi katika eneo la ushambuliaji. Washambuliaji waliopo katika klabu ya Young Africans mpaka sasa, Prince Mpumelelo Dube ana mabao 3 katika ligi kuu ya Tanzania bara akifungia klabu hiyo ya Young Africans, lakini mabao 2 katika ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini bao 1 wakati huu ambapo klabu ipo katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini bao 1 alilipata mechi ya kwanza kabisa ya mlongo wa kwanza ya kombe la mabingwa barani Afrika, ambapo walikwenda kukutana na Wydad FC Benguela kutoka huko katika mji wa Benguela, Angola, ambako Prince Mpumelelo Dube aliweza kupata bao kati ya mabao 4 ambayo waliweza kufunga, kati ya mabao 3 ambayo waliweza kufunga katika siku hiyo. Prince Mpumelelo Dube alihusika na bao 1. Lakini kwa upande wa Andebombe Boyel, yeye ana mabao 2 ligi kuu Tanzania bara ambayo ameyapata katika ligi kuu Tanzania bara, lakini pia amekuwa ni mchezaji ambaye pamoja na kwamba Prince Mpumelelo Dube amekuwa akifanya makosa mengi, lakini ameendelea kuaminiwa katika klabu ya Young Africans, tofauti na Ande Boyeli ambaye kuaminika kwake kumekuwa ni kidogo kutokana na hana impact kubwa katika klabu hiyo ya Young Africans, hana madhara makubwa na hana kikubwa ambacho anakionyesha ambacho mashabiki ama benchi la ufundi litawashawishi waendelee kumwamini katika klabu hiyo ya Young Africans. Kwa ujio wa Dep, huenda sasa mchezaji huyu Ande Boyel huenda ataondoka na atamwachia nafasi katika klabu hiyo ya Young Africans, lakini kwa upande wa Prince Mpumelelo Dube ameaminiwa kwa mara nyingine ataendelea kuwepo na kusalia katika klabu hiyo ya Young Africans mpaka dirisha kubwa la usajili. Kwa taarifa ambazo ni za uhakika kabisa ambazo tumezipata ni kwamba Prince Mpumelelo Dube ataendelea kusalia katika klabu hiyo ya Young Africans mpaka dirisha kubwa la usajili, ambapo atakuwa amesalia na miezi 6 tu ya mkataba wake. Hapo ndipo klabu itaangalia kama itaweza kuvunja mkataba ambao utakuwa umesalia wa miezi 6 ama wataendelea kubaki naye ili kumalizia muda wake wa kimkataba. Moja kati ya taarifa kubwa ambazo zimetufikia hapa na sisi tukasema hizi hatuwezi kubaki nazo, lazima tukuletee hapa wewe mwanafamilia ili uweze kujua kwamba ni nini ambacho kinaendelea kutoka klabu hiyo ya Young Africans, ambayo kwa sasa macho yake inaelekezea sasa kwenda kuhakikisha kwamba wanafanya maboresho katika kikosi chao ambacho kwa uchezaji ambao walisajiliwa katika dirisha kubwa la usajili waliamini kwamba wanakuja kuongeza nguvu, lakini hakuna mchezaji ambaye ameingia moja kwa moja kwenye mfumo. Tunaweza kuzungumzia kwa Mohamed Dombia ambaye amekuwa akitumiwa sana na mwalimu katika mechi kadha wa kadha, lakini tukizungumzia kwa upande wa Rasneko Uma, upande wa Msabala Conte, ni mchezaji ambaye bado hajaonyesha kila ambacho watu wanakiamini kwamba anacho. Endelea kufuatilia na kuselea matangazo yetu mjarabu kabisa ambayo yanakujia kila siku kila wakati, na hii hapa ni H&T Media ambayo tutakuletea taarifa hizi za kimichezo.